Moses Kuria ameweza kuomba msamaha kwa vijana wa Gen Z baada tu ya yeye kuweza kuwakataza wasiweze kuandamana. Kwenye taarifa yake ambayo ameichapisha ilienda hivi: I ask for forgiveness for what I did to Gen Z by obstructing and blocking them from holding demos, which was clearly peaceful, and I also spoke to God and confessed my guilt to him. Fahamu kwamba hii inakuja tu baada ya yeye kuweza kuvutwa kazi na mtawala Rais Ruto, huku tukizidi kuona kwamba hii ni kama inazidi kumpatia hasira. Na pia amesema kwamba siku ya kesho, ambayo ni siku ya Jumanne, atajiunga na vijana kuandamana mjini Nairobi na maeneo mengi kwa minajili ya kuzidi kuhakikisha wanapinga utawala wa Rais Ruto. Uzidi kufuatilia habari zetu, mpenzi mtazamaji, kwa kuzidi kubonyeza alama ya subscribe. Usiwezi kusahau kuzidi pia kulike zetu. Fahamu kwamba tunakupenda popote ulipo nchini Kenya, ndipo tuko tayari kuzidi kuletea habari zote ambazo ni trending. Jina langu ni Collins Kibaso.